After board ndo tunaenda kule. Balance ama bado? Wewe. Tunaweza shika maji. Shika kwa kunini. Wewe. Watu wangu. Tupata nini? Mkorada. Simbuzi hata maji. Esta una dance. Kolo. Wewe una dance sana. Tulia. She's a mistake in the video. That is the only trouble. Oh, sawa, yenyewe, good idea. Let's finish it here, Papa. Aqua, serious, let's finish it here, Papa. I was young, Uka. I didn't wish to be here, Uka. Let me fail. Let me fail. You can? Who you are? We are enjoying life. In a certain beach. Yeah, in a certain beach. I've forgotten. Najaribu kupata kupiga linacha. Tumeacha jina kwenye geti. Tumeacha jina kule. Lobo. Yeah, it's a Lobo Beach.
in Malindi. This is how life is when you have Kilifi, when you have money. Yes. When you have money, this is how life is. Yeah. No ladies disturbing you. When you have life, you spend your own money. 2023 ni mwaka wa kupanuliwa. Mimi check mimi. Hapana, sina hivyo hivyo. 2023 ni mwaka wa kufanikiwa. Umenisurprise. Owen si ni hivyo. Hivyo ndo ni imbo. Ati wewe ni mwaka wa? Mwaka usinikupanuliwa. Mpango zangu zote hii mwaka. Napanua mipango zangu sana. Engine moja imefail. Tusije tukaingia ndani sisi. Ah, lakini hapa niweza jisaidia hapa. Uzuri tuna flota. Tunafanya tu hivi miguu. Na viatu tutatoa. Hadi ujikute mati bamba. Tuaji bamba jameni. Kipujibuje. Unataka pia nipige picha ufanye. Hey, hapa. Ndio naangalia tuende mapema. Eh sina tunavuka Jordan. Unafanya loose control. Kama ni mimi wewe mwenye. Kama ni mimi wewe mwenye inaendesha. Naweza fika hapa niwaambie niwaache ama muongeze 50-50. Alafu tuone. Yeye sijui bwana mmekatia huko. Yeye ina speed ndio. Ina speed yake. Nelson. Jamani. Eh, hapo iko sawa. Abala. Ningeenda boat kwa maji. Wewe kuna dalili ya nini kufeli? Unajua kuswim? Brother. Kuna Unawezekana injili yenu ina fail. Unajua kuswim? Hali sio hali. Oh, ndio amekota. Is on like you mean no no that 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 na kamele ni eti konambia when is time eti konambia see you next time this is going yenye yenye ni mafuta ta hiyo nishikilia sasa nishikilia kwa kesa nishikilia. Wadai. Haya kuna baka nini post ride. Nilikuwa nauliza. Unaona? Unapanda. Naweza panda lakini kuna dress.